Ile maneno tuliona jana Kisii. You know, vitu zingine kama wa Kisii lazima tuambiane ukweli. Pale ni kanisa, kulikuwa na watu ambao wameenda kanisa, maneno ya kanisa, hata kama ni fundraising ya kanisa. Unashangaa sasa mwanasiasa amepeleka siasa ya vita pale kwa kanisa. Nimesikia watu wakisema, oh, mara Kisii ni ODM ground, Kisii ni nini. By the way, wajumbe tuko nao Kisii wanne ni wa UDA. Kwa hivyo maneno ya kusema Kisii ni ODM ground ama ni nini, that one we can debate. Lakini makosa ilifanyika pale, and I blame all the parliamentarians who are on site. Kwa sababu sikuona hata mmoja akisimama aseme tuache hii vita yenye tumeleta. Kitu ya kwanza nasikia vita ilianza kutoka nje, Barongo sijui amekuja na watu, Kibagende amekuja na watu, mara nani amekuja na watu. Sasa hii ya kujipiga kifua, wamama wameacha kuenda kwa political rallies into. We have said we don't want to go to political rallies in Kisii. Kwa sababu vita ya political rallies in Kisii, wamama wameshindwa kuenda. Wamama wameshindwa kuenda hata zile makamkunji za wanasiasa. Kwa sababu pia huko vita huwa inatokea. Sasa mnataka kufukuza wamama kanisa? Kwa sababu wamama wameenda kanisa. Wamama wakiwa kanisa, mahali ambapo wanajua pale vita haiwezi kutokea. Sasa wanasiasa, mnataka kuanza kufukuza wamama kanisa? Mumewafukuza kwa rally. Mumewafukuza kwa gatherings. Hata pale makamkunji ya machifu, wamama wanaogopa, wakienda Kisii wanaogopa kwa sababu ya ile vita inatoka. Sasa mumekuja mpaka kwa kanisa. Mimi hiyo siwezi kukubali. Naende Tigamba TV nyu. Hii politics ya Kisii. Mnasema oh, siasa ya Kisii ni ya vita, kama uwezani na vita usikuje. Sisi kama wamama intubuna abanyina Kisii. Kama hiyo ndio siasa, sisi hatutaki. Mimi nikiwa mmoja wao. Kama siasa ni kuenda kuvurugana, tear gas, vita, nini, pale kulikuwa na matope. Hata kutembea ilikuwa shida, wamama wameacha viatu huko kanisa. Sasa fundraising ulisikia hata wale wa maklaji wa kanisa walisema, hiyo pesa yenu wanasiasa hatutaki. Kama hiyo pesa inakuja na vita, hatutaki. Kwa hivyo wacha niambie wabunge kwanza wa ODM. Najua nyinyi mumezoea siasa ya vita. Hiyo vita ndio imeharibu Kisii kabisa. Na wacha niambie wabunge wa UDA, kwa sababu pia walikuwa pale na pia wao wanajijua. Siasa ya vita, watu wa UDA, wale ambao wanafuata president, hawana haja na vita. By the way, Bomachoge, tangu siku za Mangi, Bomachoge ili, ni ground ya Ruto. Kwa hivyo ile kitu imeharibika pale ni sisi tunaenda kujiharibia ground kupeleka vita. Kwa sababu Bomachoge, watu wa Bomachoge wote ni watu wa Ruto. Hata ukisema nini, Barongo anajua vizuri hata hiyo kiti alishinda kwa sababu watu kukuwa na candidate sisi huko. Ule tuseme tulikuwa na candidate ati mwenye ameshika. Lakini Bomachoge ni ground ya Ruto. Na waomba wanasiasa wote, musiharibie the president ground yake kwa kupeleka vita kwa kanisa. Kwa sababu mwishoe, at the end of the day, sisi wa mama mumetufukuza kila mahali, musikuje kutufukuza sasa kwa kanisa. Hiyo ndio yangu ya kusema. Musitufukuze kwa kanisa. Kwa majina ninaitwa Peter Tena. Mimi ni patron wa Kenya Internally Displaced Persons Organization. Nataka niombe rais wetu na makamu wa rais waweze kuingilia kati. Waweze kuingilia kati shida ambayo ni crisis sahihi katika resettlement ya IDPs Kenya. Hiyo ni kumaanisha nini? Katika sheria ya IDP Resettlement Act, iko na National Consultative Coordination Committee. Kumaanisha ile Consultative Coordination Committee ambaye inastahili kuconsult all the other ministries wakati ambapo tunakuwa resettled. Haiko? Kwa hivyo tunauliza rais wetu na makamu wake aingilie kati, kwa sababu kuna mtu ambaye alikuwa katika ile serikali ya Jubilee ambaye tunamjua ameweka mkono ndani ya Ministry of Interior and Coordination of ile former coordination of national government. Ana insight wale watu wako kwa Kenya Kwanza government waweze kuficha yale mashamba ya waadhiriwa ili isigundulike na ile ripoti iliyotolewa na Auditor General hivi kwamba mashamba ya zaidi ya 1.2 billion ambayo inatuhusu waweze kuegemea kwa hiyo mashamba.
tunaomba rais wetu, tunaomba deputy president na serikali ya Kenya Kwanza ituondolee wale watu, kwa sababu already the National Consultative Coordination Committee ilikuwa disbanded na ikawa gazetted. Kwa hivyo tunaomba rais wetu aingilie kati, kwa sababu this one is now a national crisis, kwa sababu hatujakuwa resettled vile inavyostahili, na ni mtu ambaye amekalia hiyo file katika Ministry of Interior. Na isitoshe, kwa ushahidi kamili, kuko na shamba la Momoi. Hilo shamba tulipatiwa kitambo sana, subdivision haijapafanywa. Toka hapo kuna Donga Farm iko Subukia. Shamba ambalo tulipatiwa na serikali na tukakamilishwa na mpaka na mahakama. Mpaka wa leo hilo shamba limekaliwa na mtu ili isifanywe subdivision. Tuko na shamba ingine Kongogeri, wameingiza siasa zingine kwa shamba ya Kongogeri, wakiletaga mambo zingine. Na hilo shamba, ukweli wa mambo, ni shamba la watu wanaitwa squatter na IDPs. Kwa majina yangu inaitwa Eunice Wangare, na tumengoja kwa muda mrefu, na hii mwaka ambao uliopita tulikuwa ya kwamba tunaambiwa kwamba wakati huo ndio tutapelekwa kwa mashamba na tuweze kuifanyia kazi. Lakini ajabu ni hii, hata wakati huu ambao ni tarehe hizi ambazo tuko naye, hatujafika wakati wa kupelekwa katika mashamba. Tunashangaa ni kwa nini. Ni kwa sababu hakika rais alitoa habari ya kwamba na tuende katika mashamba yetu, lakini wale wako chini yake ambao ni wafanyikazi pamoja naye, ambao wanampelekea ripoti, wanakaa kama wameficha mambo yetu. Tunafikiria tunaenda, lakini hatuendi kwa sababu wameweka kama ni hiyo file wanaficha. Aya, katika maofisi wanapigwa transfer, wanapelekwa hivi, wanapelekwa hivi, na sisi tunakuwa watu wa kupotelea hapo ndani. Lakini ningeomba rais na makamo wake ya kwamba wakati huu, kwa sababu hiyo jambo yeye ndiye alisema, na yeye kusema na kutenda, atutendee kama waadhiriwa, kwa sababu tumengoja kwa muda mrefu, aingilie kati, ajue ya kwamba hiyo failo yetu inaendaga wapi, hiyo wakati wetu wa kuenda mashamba ni nini kinatatisanga. Kwa majina ni mchungaji Harrison Kariuki Mwangi. Jambo hili limeanza kwa muda mrefu na tumetembea safari ndefu, lakini la kushangaza ni kwamba haya mambo yamekuwa yakiendelea hivyo, na tarehe unapata zinatolewa, lakini kwenda kufika zile tarehe unapata kuna vikwazo vingine ambazo huwa zinawekwa. Tunakuomba rais wetu, tunakupenda na deputy tuliwachagua, na tuna imani na serikali yako. Tarehe hizo ambazo sasa serikali imeshatoa mwongozo ziweze kutimilizwa, ndiposa watu waweze kuwa resettled. Jambo hili sasa, hata vile mvua inaendelea kunyesha namna hiyo, kuna wale wamekuwa affected na haya mafuriko. Lakini hata kabla ya haya mafuriko, waadhiriwa wamekuwa affected, sababu wengi hawana hata pahali pa kukaa. Wengine wanakuwa hata wanakaa tu kwa majamii, hata cha kukula peke yake imekuwa ni shida. Na wakati mvua hii inanyesha, kama tukishi watu wakipewa yale mashamba, watu wataweza kulima, wataweza kupanda chakula, hata mambo ya njaa itaweza kuondoka. Jambo ambalo ninasisitiza sana, kuna watu ambao wamekuwa wakificha haya maneno, na hawa watu wamekuwa wakifanya kazi na serikali iliyopita. Tunakuomba rais wetu uchunguze sana, cartels zote ziweze kuondolewa, ndiposa hata serikali yako isimame. Thank you.